Dr. Bashir Ali Kokurwa, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, ajiandae Mheshimiwa Paul Makonda. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa uongozi wako tangu tulipoanza vikao na kujadili hotuba hii muhimu sana ya Mheshimiwa Rais wakati akifungua bunge letu la 13. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniteua mara mbili kuwa mbunge wa bunge hili na hatimaye akanikabidhi kazi ya kuongoza Wizara ya Mifugo na Uvuvi. La pili, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa ushindi mkubwa alioupata pamoja na chama chake, Chama cha Mapinduzi. Ushindi huo msingi wake ni sifa zake yeye mwenyewe, sifa na uimara wa chama kilichopata uongozi, lakini pia na sera ambazo zimetekelezwa na kuleta mafanikio makubwa hapa nchini. Pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais, nimpongeze Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar, pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutuongoza vema. Nitazungumza maeneo mawili yanayohusu sekta zangu mbili. La kwanza ni uvuvi. Kuhusu uvuvi, sera ya jumla ni kuvua kisasa, kuvua kibiashara na kuvua kwa tija. Ili tufikie malengo hayo, inabidi tuwe na usimamizi madhubuti wa rasilimali za uvuvi. Na katika hili hotuba ya Mheshimiwa Rais iko bayana kwamba itabidi tuende haraka kuanzisha chombo au mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa rasilimali za uvuvi. Hili ni jambo kubwa sana lililoko katika moja ya ahadi kubwa za Mheshimiwa Rais katika sekta ya uvuvi. Jambo la pili kubwa ni kuelekea kukamilisha ujenzi wa bandari ya kwanza nchini, bandari ya uvuvi mkoani Lindi huko wilayani Kilwa. Bandari hii ni ya aina yake, haijawahi kujengwa, na kukamilika kwake mwezi wa 3 mwaka huu kutafungua milango ya nchi yetu kunufaika na uvuvi wa Bahari Kuu. Uvuvi wa Bahari Kuu mlango wake unafunguliwa, na Tanzania baada ya kufunguliwa kwa mlango huo halitakuwa tena shamba la bibi la watu kwenda huko Bahari Kuu na kutuibia samaki. Gharama ya bandari hii ikikamilika itakuwa imetumia shilingi bilioni 280.6 pesa za Watanzania kwa 100%. Na kwa kupitia njia hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kupata ajira 300 za kudumu. Tutaweza kupata ajira za wachakataji wa samaki na wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo hayo ya mradi unaokaribia watu 7,800. Ujenzi wa bandari hii unaambatana pia na ununuzi wa meli ya mafunzo kwa mabaharia na wataalamu wa uvuvi hapa nchini. Meli hiyo itagharimu bilioni 15.2. Kwa ufupi, sekta ya uvuvi ni sekta ambayo itaweza kufungua milango sio tu kupatikana kwa ajira, lakini pia kupatikana kwa viwanda na kuongeza thamani ya samaki hapa nchini. Na ndiyo maana shirika letu la uvuvi linaanza kufufuka
na kwa mara ya kwanza limeanza kununua meli ambayo mwezi ujao tutaipokea hapa nchini kwa mara ya kwanza nchi yetu kumiliki meli ya uvuvi, na tayari zabuni zimefunguliwa, meli nyingine 2 zitanunuliwa ili kufikisha meli 5 ifikapo 2030. Niende kwenye eneo la sekta ya mifugo kwa ufupi. Jambo la kwanza kubwa ambalo limefanyika ni kufungua soko la nyama nje ya nchi kwa ng'ombe, kondoo pamoja na mbuzi. Mwaka 2019-20 nyama iliyokuwa inauzwa nje ilikuwa chini ya tani 1000, lakini kutokana na hatua mbalimbali za serikali na kuboresha mazingira ya biashara, hadi mwaka jana nchi imeweza kuuza tani 1013, na tukijipanga vizuri kama ambavyo mkakati wetu unaonyesha, tunajipanga kuuza nyama nje ya nchi tani 1050. Hii ni habari njema kwa wafugaji, lakini pia hatua zinazochukuliwa za kuboresha mifugo kwa programu ya chanjo ambayo ilizinduliwa mwaka jana na Mheshimiwa Rais, pamoja na utambuzi wa mifugo, utafungua zaidi masoko ya nyama nje ya nchi, na sasa hivi tuko katika mazungumzo na nchi za China na Misri kuwauzia nyama. Ili tuweze kufanya vizuri katika sekta ya nyama pamoja na maziwa, serikali imepanga kuunganisha bodi za nyama na maziwa ili kiwe chombo kimoja imara kuweza kushughulikia bidhaa zote za nyama chini ya chombo kimoja, na hii itapunguza hata gharama ya serikali ya uendeshaji, lakini pia wawekezaji nao watapata huduma chini ya chombo kimoja. Bado hatufanyi vizuri katika eneo la maziwa, lakini ziko dalili njema, kwa sababu mpaka sasa tunavyo viwanda 6 vya kusindika maziwa, na mwelekeo ni kwamba tukijipanga vizuri kuboresha mbegu pamoja na kutoa huduma za ugani, tutaweza pia kufanya vizuri katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu ukurasa wa 10 wa hotuba ya Mheshimiwa Rais kama njia ya kuhitimisha, na nitafafanua kwa nini na nukuu eneo hili kwa urefu kidogo. Mheshimiwa Rais katika hotuba yake ukurasa wa 10 anasema, hivyo basi ni lazima viongozi wa serikali kwa ngazi zote kuanzia mawaziri hadi maafisa tarafa wawe karibu na wananchi ili kuweza kufahamu changamoto zao na kuwajibika kwao. Kwa kuwa ahadi tulizozitoa ni nyingi, matamanio ni mengi, matarajio ni makubwa, na muda wa kuyatimiza haya ni mchache, tutaongeza kasi ya utekelezaji wa mipango ya serikali ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea. Na yasema haya mapema kwa watendaji walioko serikalini na wale nitakaowateua kwa ajili ya kujitayarisha kisaikolojia na kujipanga vyema kufanikisha malengo hayo. Wananchi wanahitaji mabadiliko chanya kwa maendeleo. Watendaji msipobadilika kuendana na matarajio ya wananchi, tutawabadilikia. Mimi Bashiru ni nani kwenda kinyume na haya? Ninachotaka kusema, waheshimiwa wabunge, tangu tulipoanza, ahadi zilizoko kwenye ilani ni nyingi, ahadi zilizoko hata kwenye dira na matarajio yetu ni makubwa, lakini muda ni mchache. Njia pekee ni kwenda kwa kasi kubwa na kuwajibishana kwa wale ambao hawawezi kumudu kasi hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante Dr. Bashiru. Mheshimiwa, sasa namwita